DJ Sports. Kocha mkuu wa klabu ya Dayang African Nasir Daini Nabi leo hii ameweza kuzungumzia juu ya maandalizi kuelekea mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao unaotarajiwa kuchezwa hapo kesho. Na hivyo tumeweza kusikia kauli ya kocha huyo huko akidai ya kwamba mchezo huo, kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kuwapumzisha. Hii ni mara baada ya wachezaji hao kufanya tathmini ya kuelekea katika mchezo wao wa marudiano dhidi ya Marumo Gallants. Hivyo wanahitaji kuwapa muda wachezaji kadhaa ili wapunzike kidogo, ili waweze kujiandaa na mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho, mchezo wa marudiano dhidi ya Marumo Gallants, moja kati ya mchezo ambao unatarajiwa kuchezeka huko South Africa. Sofa tumeweza kuona kwamba Young African wakiwa hawana shaka kabisa katika mchezo wao iliyosalia ya ligi kuu soka Tanzania bara, hivyo wakiwa katika nafasi nzuri ya kuweza kulitetea taji lao la ligi kuu soka Tanzania bara ambalo waliweza kutoa msimu uliopita. Sofa Young African akiwa katika nafasi nzuri kweli kweli. Hivyo tumesikia kauli ya kocha huyo Nasir Daini Nabi, lakini pia tuliweza kumsikia mchezaji Fiston Kalala Mayele, yeye pia aliweza kuzungumzia kuhusiana na mchezo huo, umuhimu wake juu ya kupata ushindi kwa upande wa klabu ya Young African, huku zikiwa zimesalia mechi chache tu ligi kuu soka Tanzania bara kutamatika. Hivyo ni moja kati ya mchezo muhimu kwa upande wao, kama wataweza kuvuna alama tatu ambazo zitaendelea kuongeza katika mbio ya ubingwa. Lakini licha ya kuongeza katika mbio ya ubingwa na kujitengenezea rekodi ya kipekee sana katika upande wa soka letu, sofa Young African yakiwa ni bingwa mtetezi, huku wakiwa wamepoteza mechi mbili tu na kusuru mechi kadhaa. Hivyo ni moja kati ya update kubwa kwa sasa ambayo ikiwa inazidi kupamba kasi katika anga mbalimbali za kimichezo na burudani. Young African wakiwa wanahitaji kuwapa muda wachezaji ili wajiandae katika mchezo wao wa nusu finali ya kombe la shirikisho. Wewe unalionaje hili kuhusiana na kauli ya kocha na Nasir Daini Nabi, ama wenyewe wanapenda kumuita Profesa Nabi, moja kati ya kocha ambaye hivi karibuni ameweza kudumu ndani ya klabu ya Young African kwa mafanikio makubwa.